Ninaweza kusema kwa vikundi vya Wakristo wote ni kwamba jioni ya leo ni jioni ya mzuri sana, kwa sababu tunasali pamoja na maaskofu wote ambao wako katika konferensi hapa Goma, na ile ni kutusaidia kukomara katika imani, lakini zaidi kutusaidia ili kutayarisha mzuri mapokezi ya Baba Mtakatifu ambaye atakuja hapa mwezi ya Juye. Hivyo basi ni furaha kubwa kwa Wakristo wa Dayosisi ya Goma na kwamba tunasali pamoja ili tuprepare vizuri. Ndio, mimi naona kila kitu kinaendeka vyema. Kusansibilize zaidi wa Kristo wazidi kujitolea, kila mtu apande kontribusio yake ili ile jumla iweze kupatikana.